who name Anas? Oh, me name no wadi adi akatele ni mwene wewe photo. Me hunu picha kula adi akatele ni mti me hunu. Mti unya upese unhuna na. Me hunu angalu papa angalu tu tori mungu kama fufa mno kula. Ube ya deng. Kama ya ni say. Ube mani kiss. Kama ya kiss ya kama ba. Kama ya ba mti ya kiss. Ana u. Oh, but I'm not saying I want to be your kid. So, okay, you bet me I do a drink.